وعن أم عطية رضي الله عنها imepokewa kutoka Ummu Atiya radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema la tuhiddu imra'atun ala mayyitin fawqa thalathin, asiache kujipamba mwanamke juu ya mayiti zaidi ya siku 3, illa ala zawjin, isipokuwa juu ya mume 4 ashhuri wa 10, atangojea miezi 4 na siku 10. Wala talbas thawban masbughan, na wala hatavaa nguo yenye kutiwa rangi. Wala talbas itakuwa imetufishwa la tuhidda. Wala talbas, na wala hatavaa thawban masbugha, nguo yenye kutiwa rangi, illa thawba asbin, isipokuwa nguo yenye rangi nyeupe na nyeusi. Thawba asbi, isipokuwa nguo yenye rangi nyeupe na nyeusi. Asaba yasibu, al-asbu ash-shadd, wa thiyabu yamaniyya yushaddu ghazluha wa yusbaghu thumma yunsaju bi abyad فيكون موشى ببياض وسواد غير خالص الصبغ. سما عصبي كان عصبا يعصب نعصب لكن أشهد كفunga kama vile kufunga utepe, nayo ni nguo ya Kiyaman ambayo hufungwa kile kiguo chake kile kibunda chake cha uzi kile, kisha kupakwa rangi, wayusbaghu kwa rangi, thumma yunsaju bi abyad, kisha hufumwa kwa rangi nyeupe. Kwa hiyo kama vile imetiwa rangi nyeupe na nyeusi, lakini haiko khalis. Nguo aina hiyo imeruhusiwa. Wala taktahil, wala hatatia wanja. Wala tamassu tiba, wala hatashika hatagusa manukato, illa idha tahurat, isipokuwa atakapotaharika. Nubdhatan min qustin au adfarin, atashika uchache. Nubdhatun, asema nubdhatan, itakuwa hiyo imenasibishwa kwa sababu ni badali ya tiba. Wala tamassa tiba, na wala hatashika tagusa manukato, kisha illa idha tahurat, illa atakapotaharika. Nubdhatan ay tamassu nubdhatan min qustin, isipokuwa atagusa tashika sehemu chache katika udi au adfari au manukato. Tukisema adfari ni kucha, ni manukato haya ambayo yanafanana na ukucha wa mwanadamu. Tashaquha alhaid, atakuwa ala usaga alhaid inda tatahhur, wakati wa kujitaharisha, na lengo anafuatisha ile athari ya damu ili iondoshe harufu, inaitwa adfar. Illa idha tahurat, isipokuwa atakapotaharika. Nubdhatan min qustin, atashika uchache katika udi au adfarin au manukato. Umeeleweka? Hadithi hii inafafanua au pia inatilia nguvu hadithi iliyopita ya Ummu Habiba radhiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minin. Kwa maelezo ni kama yale tu. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت, نبكيوا كتوك أم سلمة رضي الله عنها amesema, جاءت امرأة, alikuja mwanamke mmoja, Atika bint Nuaym bin Abdullah al-Adawiyya. Kuja mwanamke mmoja anaitwa Atika bint Nuaym al-Adawiyya ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema Atika, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna ibnati, hakika binti yangu, tuwfiya anha zawjuha, amefishwa mumewe, yani mume wake amefariki. Al-Mughira al-Makhzumi ndiye mume wa huyo binti ambaye hakutajwa hapo. Mume wake amefariki. Wakad ishtakat ainaha,
na hali ya kuwa anashtakia na hali ya kuwa analalamikia macho yake. Huyu binti mume wake amefariki, yuko katika eda, sasa yeye anauguza macho yanamuuma. afanakulaha wa dhammi ya lam. Je, tumtie wanja yeye binti. faqala rasulullah sallallahu alayhi wasallam la, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam hapana, marrataini au thalatha, amesema hiyo la mara mbili au mara tatu, منصوب على الفعل المطلق على مفعولية المطلقة. مسمتي وانت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا، كسيما متوم صلى الله عليه وسلم لا مرتين أو ثلاثة، مسمى هذا مرة mbili أو مرتين. ثم قال كشا كسيما صلى الله عليه وسلم إنما هي 4 أشهر و10، hakika si vingine, hiyo ni miezi 4 na siku 10. Takiwa akae miezi 4 na siku 10, sitie wanja. وقد كانت إحداكن في الجاهلية، na hakika alikuwa mmoja wenu katika wakati wa jahiliya, tarmi bilba'rati ala ra'si alhawl, anatupa na viangamia mwanzo wa mwaka. Yani anaelezea mwanamke alivyokuwa akikaeda katika wakati wa jahiliya. Mwaka mzima anakaeda na anajitupia mavi ya ngamia. Faqalat Zainab, akasema Zainab, kanat almar'atu idha tuwfiya anha zawjuha, alikuwa mwanamke anapofiwa na mumewe, dakhalat hifsha, anaingia katika kibanda, anaingia kwenye kijibanda fulani hivi. Wakati wa jahiliya mwanamke anapofiwa na mumewe anaingia katika hifsha, يسمى بكسر الحاء حفشا، البيت الصغير الحقير، kijibanda kidogo hivi. Alafu akishafanya hivyo, walabisat sharra thiyabiha, na anavaa mbaya zaidi katika nguo zake. Sharra thiyabiha ay ardaha, ile mbaya zaidi katika nguo zake. Tafuta tambara ya zamani ayavaa. Walam tamassa tiba, na hagusi manukato wala shay'a wala kitu chochote, hatta tamurra biha sana, mpaka umpitie yeye mwaka. Hatta tamurra biha sanatun, mpaka umpitie yeye mwaka. Thumma tu'ta bidabba, kisha analetewa mnyama, anapandishwa katika mnyama, himarin au tairin au shatin, ambaye ni punda. Thumma tu'ta bidabba, jamaa yake katika ahli zake, jamaa zake anamletea mnyama dabba, kullu ma yajibu ala al-ard, awe ni himar badali au ndege, kwani kuna tairi au tairin au shatin au mbuzi. Fatanfudha biha, anajisugua naye, anajisugua kwa mnyama huyo. Faqallama taftadhu bi shay'in illa mat, basi ni mara chache ujisugua na kitu isipokuwa anakufa. Thumma takhruju, kisha anatoka. Fatu'ta ba'ratan, anapewa kinyesi, anapewa mavi ya ngamia. Fatarmi biha, kisha anamtupia nayo. Thumma turaji'u ba'd ma sha'at min tibin au ghairihi, kisha anatumia baada ya hapo anachokitaka katika manukato au kitu kingine, kisha anatumia. Thumma turaji'u, kwa maana anatumia anachokitaka baada ya hapo katika manukato baada ya mwaka. Ummul mu'minina Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha anaeleza kwamba binti wa Atika bintu Nuaim al-Adawiya alifiwa na mumewe, akakaa
akawa anajizuia kujipamba, akawa amekaeda, akapatwa na maradhi ya macho. Akaja mama yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka fatwa, je, yafaa kumtia wanja kama dawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatalia, akamwambia hapana, na alikariri ile katazo mara 3, mara 2 au 3. Tayeb, sasa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba huu Uislamu na hii sheria eda ni nyepesi kuliko ilivyokuwa katika jahiliya. Muda wa kukaa uchafu au kutokujipamba katika Uislamu ni 4 ashhuri wa 10 kwa mwanamke ambaye si mwenye mimba. Lakini katika jahiliya mwanamke alikuwa akaa mwaka mzima, tena katika hali ngumu, hali si ngumu, chafu. Ujitupie kinyesi cha ngamia. فترمي بالبعرة إذا إشار إلى كراهة ما كانت عليه من الحال كما تكره البعرة التي رمت بها. هاي sasa Mtume صلى الله عليه وسلم atakumwambia kama ikiwa hao katika jahiliya walikuwa wakiishi namna hiyo, huyu binti yako anashindwa kusubiri kwa muda wa miezi 4 na siku 10 tu, ni muda mfupi tu. Hapa anaeleza kwamba aliulizwa huyu Humayd bin Nafi, nini maana ya tarmi al-ba'rat ala ra's al-hawl, maana yake ni nini? Anasema fadhakarat anna al-mar'ata fi al-jahiliyyah, akataja kwamba mwanamke katika wakati wa jahiliya, idha mata anha zawjuha, pindi anapokufa mumewe, amalat ila akbahi makanin min dariha, anakwenda katika mahali pabaya zaidi kwenye nyumba yake, ila baitin saghirin haqirin, kwenye kijumba kibanda kidogo kilichoduni, fanazalat fihi an ahliha, anajitenga humo kuepuka ahli zake, jamaa zake, walabisat aswa thiyabiha, na anavaa iliyo mbaya zaidi katika nguo zake, walam tamassa shay'an min at-tib, na hagusi chochote katika manukato, wala min at-tanzif, wala katika chenye kusafisha, hatta yati alaiha sanatun kamila, mpaka utimie mwaka kamili. Fa idha atammat as-sana, atakapotimiza mwaka, jia ilaiha bidabba, analetewa mnyama, imma himar au shatin au ta'irin, litadluka biha jasadaha wa farjaha, analetewa mnyama wa aina hiyo, punda au mbuzi au kondoo, ili amsugue kwa mnyama huyo kwenye kiwiliwili chake na katika utupu wake. Wa min qubhi nakniha wa khubthihi, na kutokana na ubaya wa uvundo wake na uchafu wake, fakallama tatadallak bi shay'in illa ma, basi ni mara chache akajisugua na kitu isipokuwa kitu hicho kitakufa. Wa hadha kulluhu qabla an takhruj, na haya yote hufanyika kabla mwanamke hajatoka mahali hapo. Fa idha kharajat u'tiyat ba'ratan fatarmi biha 'ala al-ard, na anapotoka anapewa mavi ya ngamia, anayarusha katika ardhi, au ala ma yamutu biha, au anamrushia yule anayempitia, min kalbin au ghairihi, mbwa au asiyekuwa mbwa, ta'biran an karahatiha, kwa kuelezea kuabiri juu ya kuchukizwa kwake, lima kanat alayhi, kwa ile hali aliyokuwa nayo, wa tahwinan li amri, na kulifanya duni jambo lake, fi janibi haqqi zawjiha almayyit, kwa upande wa haki ya mumewe aliyefariki. Kwa hiyo alikuwa anaishi katika mazingira magumu kabisa mwanamke katika jahiliya. Kuna baadhi ya watu hata katika Uislamu wataka kumweka mwanamke katika aliyekaeda mazingira magumu, mpaka wengine wakawa wanaogopa kukaeda. Mwanamke anakaa kwenye chumba chenye giza, tavaa kaniki tu, nguo nyeusi, basi ukitaka kuingia mpaka utoe hela kumsalimie, na zile salamu za kienyeji hapewi, kama shikamoo mkishikamoo, shikamoo, giza tu hivi, mahali kuna viroboto, vumbi. Sasa zile ni mila, si Uislamu.
Sasa wakati wa jahiliya pia zilikuwepo mila hizo. Kwenye Uislamu hakuna mila hizo. Mwanamke anaruhusiwa kuoga na kukaa mahali pasafi, yeye tu hata ruhusiwa kujipamba. Mambo ya makeup ataachana nayo, kutia wanja, kupaka hina au kupaka kipiko na mingineyo, na kuvaa nguo za rangi nzuri nzuri. Atavaa majalabibi yake, atavaa nguo zake za kawaida kama vile anavyotoka nje. Zile nguo anazotoka nazo nje, zile nguo ambazo yeye huvaa ndani kwa mume wake, nguo zile hatazivaa tena, ataziacha kwanza, ataambiwa zifungie kwenye kabati lako. Vaa nguo ambazo hazina mapambo. Hivyo ndivyo inavyotakiwa mwanamke wakati wa kukaa eda, na ni lazima alale mahali pale anapokaa eda. Na kama ni amefungwa na kazi mathalan, au kuna jambo la kumshughulisha, pengine hakuna wa kumsimamia, takiwa labda achome maandazi yake au vitumbua vyake akauze kisha arudi, au apeleke sokoni mathalan bidhaa yake alafu arudi, sawa, anaruhusiwa, anaweza kufanya hivyo. Akiwa ni mwenye kuhitajia hilo na hakuna wa kumsimamia, basi atafanya jambo hilo kiasi cha muda huo, kisha akimaliza ida yake ataendelea na maisha yake kama kawaida. Nasallallahu lana wa lakum al-afia was-salama, falyu'adhdhin mu'adhdhin. Tusema tumeona talaka moja au talaka rejea, matumizi hutolewa kama kawaida mpaka talaka ya 3 ndio hakuna matumizi. Sasa je, kama mwanamke ameachwa kwa sababu mume ameshindwa kumhudumia na ni talaka rejea, matumizi hapo yatakuwaje? Na huyu kaachwa kwa sababu ya kushindwa kutoa matumizi. لينفق ذو ساعة من ساعته. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na atoe yule ambaye, yule mwenye ukunjufu kwa kiasi cha ukunjufu wake. Wa qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye amefanywa finyu riziki yake, basi na atoe kwa kile kiasi ambacho Allah tabaraka wa ta'ala amempa. Kwa nini? Kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kiasi alichopewa au kiasi kilichopewa hiyo nafsi. Kutoa kwa kile kiasi ambacho wewe umekiweza. Usema siwezi kabisa, wewe wana nini? Sasa hicho unachokula basi mtangulize huyo mke kwanza, au hapo unapokula gawa tonge moja lako na mwingine mke, moja lako moja la mke, hivyo mpelekee. Ndio kiasi alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Unafahamu? Kwa hiyo lazima utoe matumizi kwa kadri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Na kama wewe uwezo wako mathalan ni shilingi 1500, lakini kwa sababu ya ubakhili ukasema 1000 tu ndio uwezo wangu, ukaficha, Allah anajua kwamba wewe waweza kupeleka 1500 na sio 1000. Allah anajua kama wewe waweza 2000 lakini unasema 500. Allah anajua, pengine utakumkomoa tu, na mimi siwezi bwana. Ki Allah ndiye anayeruzuku na anajua. Kwa ukimfanyia finyu huyu, na wewe utafanywa finyu juu yako. Allah tabaraka wa taala ni qadir. Kwa hiyo kana uwe na ukweli katika nafsi yako kwa kile ambacho unakichuma. Sema vipi kuhusu talaka ya kutundika? Mfano ukitoka tu, hiyo ni talaka yako. Mke naye akatoka, itakuwa ni talaka hiyo, umeachika. Tekeleza tu hapo kwa hapo, basi talaka imepita. Moja. Pili, mke anasema mke kaondoka kwa mume, karudi kwao na wazazi, umetaka talaka. Vipi eda na nafaka? Ametoka kwenda kwao kwa idhini ya nani? Kama ametoka kwenda kwao bila ya idhini yako, ameamua tu kwenda kwao, sheria mwanamke huyu anaitwa nashiza, anaitwa nashizatun, mwanamke aliyeasi kumwasi mume.
na mwanamke nashiza hana nafaka, unaelewa, hana matumizi. Katika moja ya haki anazopoteza ni kupewa nafaka, posho, kwa sababu ya nushuz, kule kuasi, kumwasi mumewe. Na wanawake wengi wanafanya hivyo. Unaona hivi, akimbia na kwao tu bila ya ruhusa na idhini ya mumewe. Na baadhi ya wazazi kwa sababu ya kutofahamu dini au kwa sababu ya kutumia ubabe, atawaambia wewe kaa hapa, aje hapa, basi mwanamke kweli akaa. Na jambo jingine kama mahdhur nyingine miongoni mwa mahdhurat ni swala mwanamke kusafiri, pengine anakwenda mbali kwao, hana mahram na huko hakuaga kwa mume wake. Haya ni katika makosa ambayo wanayafanya sana wanawake, ni katika mambo yasiyofaa kisheria. Na kuna wengine wanaandika taraka, sawa sawa, sijui labda ni kwa sababu ya lahja au, lakini kama ni kijina haipi taraka, ni talaka. Ni kama mtu anakosea kuandika na sijui hivyo, na pia ipo hivyo talaka na sio taraka. Tafadhali. Matanga yapo vipi? Sema muona kwamba yapo, muona hiyo sio tanga. Kwa matanga mwanamke ambaye amefiwa na mume ni miezi 4 na siku 10. Matanga ya mwanamke ambaye amefiwa na mume atakuwa ni miezi 4 na siku 10. Kwa sababu suala la mwanamke kukaa kutokujipamba au mtu kukaa kwa kutokujipamba ni mmoja yuko katika nyumba ambayo pamefiwa au yuko nyumbani kwake, sheria imekataza kwamba isizidi siku 3. Ama masala ya ahlul mayit kukusanyika wakakaa sehemu moja wakawa wanapikisha chakula wanakula, yani hakuna udhuru wote. Mathalan kwa mfano labda mtu anaweza akaja kuja kufuata msiba, pengine alikufa ni baba yake, kaka yake, dada yake au mama au nani, ametoka mbali. Si rahisi kwamba siku hiyo akija siku hiyo aondoke, kwa kuwa anakotoka na hali zilivyo anaweza kukaa siku 2 5 ngapi. Sheria haijamkataza kwao pale, na kama mko wengi ndio tutaleta ndani, ndio tutalala chini, ni ndugu, mko hapa ndio nyumbani kwenu. Tunasema bid'a hii lakini sasa ile kitendo cha watu kukusanyika wanakuja pale taazia, mnakaa nao, mnakula, mnafanya hivi siku 3, na kulala nje, usiku kulala ndani, tulala vipi kitandani au uogi, ile ni katika mambo yasiyofaa. Istawsu bin nisa'i khaira, istawsu bin nisa'i khaira, shikamaneni na wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wanawake kwa khairi. Kwa hiyo masala inafika mwanamke mtu namna jana tulizungumza, nadhani mtu alivyokuwa na gubu au alivyokuwa mkali wa kupiga mpaka kiasi ambacho mke hawezi kuhimili tena kwa namna anavyopigwa, maana anapiga kisawa sawa, kitu kidogo kashapiga mwanamke, na hali yako kuna hatua ya 3 ni kupiga. Sio asemaje Allah tabaraka wa taala katika sura an-Nisa, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Mambo matatu, jambo la 3. Na wale ambao mnaogopea unashiza wao, yani kule kutoka katika taa, fa'idhuhun, wapeni mawaidha, muwakani kwamba jambo hili silitaki, jambo hili ikariri kwake, muongoze, mpe mawaidha hivyo. Hasikii sasa, haelewi kabisa kile unachomwambia, leo tufanye hivi, usifanye hivi, kesho afanye. Basi wahameni. Sasa hili litawafaa zaidi watu wenye taaddud, ndio hikma ya watu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Sio majazana maneno, kuna hikma hii pia. Tuweka jambo lake pembeni, unamuhama katika malazi. Sasa ukiwa na mke mmoja ukimwama, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi.
kisha ndio wadhribuhun, wapigeni, lakini dharba ambayo mtume amefasiri dharban ghaira mubarrih, kipigo ambacho hakijeruhi. Ukampiga ukamvimbisha uso, ukamvimbisha mdomo, ukamvunja mkono, mwanamke hapigwi namna hiyo, si sawa. Na mwanamke akishaonyesha utiifu, basi msitafute namna za kutaka kuwadhuru. Kwa hiyo mtu atakana awe na upole na hikma katika kuishi na ahli yake. Kweli kuna wanawake ni wakorofi, haya yapo, lakini ndio maana watu wakaambiwa wanapotaka kuoa wachague wake wa kuoa. Kileo mwanamke kitishia kupiga akupiga wewe kweli, sasa ulimtafuta nini? Unafahamu? Au wewe ukizungumza neno moja yeye kashazungumza 20, tena kwa taratibu, yeye tayari kashazungumza, watu wote wasikia, ili ukome mara nyingine. Usimfuate na maneno. Kwa hiyo unamfuata na wanawake wa aina hii, huwezi kuona uzuri nyumba yako kama ikiwa mwanamke yuko katika aina hii. Uzuri ni watu wakaa wakaambizana wakasikilizana, mume asema kama mume na mke anakaa anasikiliza, ana hoja yake akasema, hivyo mzungumza nyinyi wenyewe mpaka mafika hatima. Si kama watu hawagombani, hawakosani, watu wakosana lakini wakakaa wakayazungumza. Hii mwanamke wa aina hiyo, maneno mpaka majirani, watu wengine wanasikia magombano, kutukana, si sawa, si jambo la sawa kabisa, na wala huyo hakufai katika ndoa yako. Na kadhalika mwanamume mwenye tabia hiyo hafai. Nasema mwanamume mwenye masimango, manyanyaso, kashfa kwa mke hafai huko. Kwa hafai kuishi peke yake, au atafute mtu mfano wake yamuone, si kufu wa huyo. Sasa mtu apige mpaka imekuwa mwanamke anakuwa hana nafasi tena ya kuweza kuishi, basi awaite watu wake, aite ndugu zake, jamaa zake, kama ni baba, jomba au nani, au ala al-aqal yule mshenga ambaye amekwenda kuposa kwao, au mtu ambaye anaweza kulisimamia jambo hili. Basi watu wazungumze, na kama mwanamke anataka kuachwa, basi mwanamke akitaka kufanya khul'u, basi mwanamume akubali khul'u hiyo. Hataki mwanamume kufanya kurudishwa mahari yake, basi itumike njia ya kiserikali, alazimishwe. Maadamu mwanamke hataki tena ndoa, خلاص, imma umpe talaka au afanye khul'u. Imma umpe talaka kwa sababu hakutaki tena, basi mpe talaka yake, au khul'u, aenda kufanya khul'u, urudishwe mahari yako, خلاص. Kama wadaiwa, basi utajilipa mwenyewe huko, sio daiwa bwana. Lakini masala wanawake kukimbia kwenye nyumba zao wakawaacha waume wakasafiri masafa marefu, ili si jambo la sawa sawa. Lakini na wanaume nao wawe na huruma na wanawake katika ndoa zao, na vile utakavyoishi wewe mwenyewe maisha yako ndivyo utakavyoyatengeneza. Ukitaka mwanamke awe juu yako, wewe uwe chini, itakuwa hivyo, kwa sababu kila mmoja hutafuta ukubwa. Hata mtoto mdogo atakakuwa juu ya baba yake. Ukiitoa fursa hiyo, mtoto atakuwa juu yako. Sasa hata mwanamke pingine mlingana kimaarifa, au pingine yeye ana akili zaidi kushinda wewe, na ajua kwamba huyu mimi anipata kiakili na maarifa, ajua hiyo, mbona yuko juu yangu, atafuta upenyo wewe, yeye awe juu. Ukiutoa tu upenyo huo, basi ushakwisha. Ndio hivyo, الرجال قوامون على النساء. Si kama mwanamke afanye vile anavyotaka yeye, bali jambo liende kwa muongozo wa mwanamume, au washauriane katika jambo, katika mambo ya kifamilia, kwamba tutafanya hivi sawa sawa, lakini si vile anavyotaka yeye, kwamba kila kitu wewe kuja pale wagombeshwa kweli kweli, wewe huna la kusema. Wakutana mara nyingine za kugombeshwa mbele ya watoto, ukafanywa kileo kama huyu mtu mdogo huyu, una maana kabisa. Kwa vile unavyojiweka hata wewe simamia masuhulia yako, kuwa mume, kun rajulan. Lakini pamoja na hayo haina maana kwamba ule urujula sasa ni kupiga,
kwamba lazima utie adabu upige ndio uonekane. La, si hivyo. Mimi sikumbuki katika kusoma kwangu vitabu hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupiga hata siku moja, kwamba kapiga mwanamke sasa apige akasirishwe, pamoja na kwamba aya imekuja kutoa nafasi. Kwa hiyo watu wasome muongozo huu, waangalie, wafuate, watu waishi vizuri na ahli zao. Jambo haliwezekani, waona kwamba kila unapokwenda na huyu mwanamke, mimi huyu hanifai, mwache, mpe talaka basi. Waona kwamba kila unapokwenda mimi sitamtimizia huyu haki yake kwa hivi alivyo au kwa hivi tulivyo, basi mpe talaka. Usitafute namna ya kwanza kumsimanga na kumnyanyasa au kuumia wewe, wala hujali, mpe talaka خلاص. Allah atamjalia khairi na wewe Allah atakujalia khairi. Naam. الأسلمية. نعم. أبو السنابل الغضبان. kwa ufupi nikijibu hili swali la pili la talaka ya al-ghadban, wanawachuoni wanaeleza kwamba talaka al-ghadban, ghadbani gani ambaye talaka yake itapita? Ni yule ambaye ile ghadhab imekuwa ni muhkam juu yake kiasi ambacho la ya'i hatambui anachokisema. Kuna watu wanaweza kufikia hata kiwango cha ghadhab akasema maneno ikawa hajui asema nini. Kama ikiwa mtu amefikia kiwango hicho, basi ni sawa sawa na mtu majnun, amenyanyuliwa kalamu. Kwa hiyo ghadhab ikifikia kiwango hicho خلاص, hata akisema ameacha atakuwa. Ama ikiwa hajafikia kwenye kiwango hicho, ni ghadhabu tu za kawaida, talaka inapita, talaka itakuwa imepita na mke atakuwa ameachika. Sasa wewe mwenyewe ndio wajua kwamba hiyo talaka yako, hiyo hasira yako wewe ulifika kwenye kiwango gani. Ulifikia kwenye hali hiyo ya wazimu, kama wewe huelewi unachokisema. Kwa sababu asilimia wenyewe wanasema kwa asilimia kubwa mtu anapokuwa katika ghadhab akizungumza, basi kile anachokisema ndicho kilichopo katika moyo wake. Hata wewe akikwambia wewe kwanza hivi, basi ujue hivyo ndivyo anavyofikiria siku zote kuhusu wewe. Unaelewa kusema? Mtu akawa amekasirika sasa, pengine umemuudhi, akazungumza maneno dhidi yako wewe, kwa asilimia kubwa yale maneno yanayozungumza ndio ukweli alionao katika nafsi yake. Sija akasema wajua pale nilipo sijakusudia hivyo, hivyo ndivyo anavyoamini katika nafsi. Sasa unajua kumbe huyu anaamini hivi, ndio fikra yake ilivyo. Ule ndio ukweli hasa alionao, hata nini. Sasa ndio maana ikaambiwa mtu anapokuwa ameghadhibika basi akae chini, na pia unapokuwa umeghadhibika kaa kimya, usiseme, au chukua udhu, swali rakaa mbili. Usizungumze wakati wa ghadhab. Ukizungumza wakati wa ghadhab, kama ikiwa huna mizani, au wakati wa furaha sana, utaharibu tu, utazungumza vitu ambavyo havipo katika uadilifu, utafedheka, alafu utakuja kujuta kwa nini pale mimi nilizungumza vipi. Kumbe ni furaha imekuzidi au ghadhab imekuzidi. Lakini hikma, wewe tulia, kaa kimya mpaka ghadhab ikisha, sema sasa kile ambacho unakizungumza, utafakari. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Yale ambayo yanastahili kusema utayasema, na yale ambayo unaona kwamba hayana maslahi ya kuyasema wayazuia, kwa sababu si kile unachokijua basi wakisema tu. Swali la pili lizuie, na maswali mengine kama kuna mengine hayajibiwa pia mtazuia kwenye darasa nyingine inshallah. Muda umeshakwenda. Imeondoka kwa kina, kama kashatoroka atakwenda kwao, atakwenda kukaa huko kwao, kwa sababu hawatakiwi la tukhrijuhunna. Asemaje Allah tabaraka wa taala, la tukhrijuhun illa an yatina bifahishatin wala yakhrujna, la tukhrijuhun wala yakhrujuna, yani msiwatoe wala wao wasitoke katika majumba
illa an yatina bifahishatin mubayyin. Kwa hiyo hawatakiwi kutoka, ukitoka utapata dhambi, na wewe ukimtoa utapata dhambi. Kisha kwenda huko atakaenda kwao, atabaki hapo, lakini nafaka, kwa maana kile unachomwambia kutii. Hakuna nafaka juu yake. Akitaka kutoka kwenda kwao atakwenda sasa, tampeleka. Atakwenda kwao, sikashatoka. Na akizungumzia swala la kutoka, kwa sababu kutoka asharudi, yeye amerudi, amekumba msamaha, amekaa hapa. Lakini nashi kwa maana hana taa na wewe. Sitoke atatoka. Usende hivi fanye, atafanya vile anavyosikia yeye. Sasa huyo hana tena. Wallahu a'lam. Watu taliangalia